Nashukuru leo sana vinye Nyokabi amekuja hapa Gadhesha sababu ametuletea mradi ya modern social hall. Wazazi wamefurahi, watoto wamefurahi, na bado hata haijaanza. Na sasa tunaona sisi tutakuwa job sisi tunajenganga kazi ya mjengo, sisi tutakuwa busy. Asanti ani Nyokabi, miradi zako zote tunazishukuru. Vile unatupea basi, miradi zako ni most tunazijuaga. Wamama, najua unawarinda kina madhe wetu, unapatiaga pesa ya chama, hiyo ndio kazi yako, duty zako unahakikisha. Sisi tunashukuru, asanti Kiambu. Tunataka mheshimiwa kama ani Gadhesha. Tena sisi mayudu wa Kiamba, tuko chonjo sana. Kudi gegeria. Hago tide kado, nye dimakaga. Na dioragia kiuria. Ugekoro wehe, hewe la murutaga, na ne mureda access. Kana ne dirikari, ne kana neko. Hago dieko hora hoti. Ugo neguwa joe muno. Na kuga, adua kwa mata idio. Adua kwa mata idio. Ona korea dadie kwa ministry. Matumenye ete ugo ni odo hago tida kuo. Kiugaga, sasa unajua watu wa Kiambu milioni mbili, sasa hii pesa itatosha? Simujaribu muongeze pesa ya scholarship? Simujaribu, mujaribu. Jana nilikuwa Mombasa na nikauliza wakaaji wa Mombasa, unajua National Government Affirmative Action Fund? Waliniambia nini? Hapana. Waliniambia hawajui, hata hawajai kusikia. Kwa hivyo nyinyi nawashukuru kwa sababu mlichagua kiongozi mzuri. Nikamwambia, wacha niwaambie examples mbili. Kuna kiongozi mmoja huko Kiambu ambaye anajua kufanya kazi ya kina mama. January aliniita huko Ndumberi, tukapatiana 960 scholarships kutumia huu mradi. Building teno ya gorofa igire egwako na shimi ya nyanya. Mwene mwaiguoguo na mayudhu wapa Kiambu, tumeamua hiyo ndiyo.